ni Turkana na na mata mata na po. Mata dangya. Alimuni ayong o. Ako ro ito bogis. Tafadhali mniweke masikio. Mheshimiwa the fifth. Kama utapata kura Kakuma, Lodwa, Lokichogyo, Lokicher na Lokitang, hauna kura. Hauna kura Turkana. This is the theater of politics ya Turkana. Hapa ndio. Kwa sababu nataka arudi. Kura ya hapa ni ya maana sana. Wangapi watampigia kura? Wangapi? Mnataka arudi tena? Wangapi wanataka arudi? Hapa Jopali siasa ya upinzani ilianza. Mimi nilishinda hapa 1997. Na inakuanga namna hii. Inakuanga namna hii. Na tumeamua ya kwamba tutapigia nani kura ya president. Aya hapo tunang'are. Atakia erangana. Na gavana. Ng'aro magiyo gavana loturuga na kwara. Erengan kapal ko nyira ra. Aba ki ang kikawot ki ra din kapal ko. Ngayon ni ako ra. Ngayon ni ako ngayon kilelo. Allah itu di Gaza. Mereka boleh. Atau ni dia yang kene. Malik ya. Sisi tu nasi dah maji. Sisi tu nasi dah cakula. Tu nasi dah kazi. Tu lingis ya juzi bilion ni amo ya konfuko. Yang ni yang Arab yang mana? Yang bukan itu dia. Si lingis bilion ni amo ya lingis konfuko itu. Iko. Nani alikula hiyo? Si yende alitani anye marubi yauna? Mere asimiyo? Asimi anye marubi yauna Turkana? Mere wani? Mere wani kinyami? Tocha darala waloche? Lakini ODM na Jubilee na wengine wacha tutulise boli. Sisi ni family moja. Ite nikura yaliko? Gunia walai, apa lepas family api? Gunia, peruan apa family api? Sisi family moja. Atu ge penda fujo. Tuangoje tu pigi ukuran jo tu pate maximum. Kuaya machaja nasema asante. Namungu abariki. Tarama kurang naite maguno. Ejo kono. Aya aya, tumpigi makofi mheshimiwa Munyes. Tumpigi makofi mazuri. Sasa nataka nuonyeshe viongozi wengine ambao sasa wameshikanilia na baba ili hii nyumba ya Azimio iwe kuwe sawa. Mzungu wa